Nina unjeri bado anakuanga. Nimelandi leo sio kama ndampata. Ah, gefene. Ndio umekuja. Eh, Dubai, eh, Dubai, Dubai. Hey, I tell you my brother, that day. It's been long. Ndio kufika, ndio kufika. It's landed right now. Eh, hey, kizungu. Yes, actually, it's landed. Na hii kizungu yote hata venye unaongea, mtu akikuona akifungua anaweza dhani hapa hata ni kwako. Eh. Hey. Sasa wasichana wote watatulia huku. Ah, nakuulize, ule dada yako Njeri, bado yako? Eh, Njeri. Eh, ndio unafungua fungua hapa, mtu anaweza dhani ni nyumba yako. Na hata rent hujailipa. Au umekuja hata mapema hata hajakuja, eh? Eh? Umeamua sasa urete 218 huku. Uliongea vizuri na dada yako, tukaagree, eh? Namletea mambo mingi. Unakumbuka ile simu nilimpromise? Nilimpromise simu haijaifika. Ah, nimekuja nayo simu mpya mzuri. Wacha. Okay. Hii yote ni vitu zake nimemletea. Unajua mimi nampenda. Wacha nione simu kwanza. Unajua naweza tumienga kabla akuje. Eh, ndio hii, ndio hii. Gefene. iPhone kama wewe Dubai. iPhone 6. Eh, hey, iPhone 6. iPhone 6. Angalia simu. Ushaona simu kama hii Kenya? Okay. My brother, ukoona mimi ni fara, ukoona ulete kitu ka button, si ndio? No, this is an iPhone, my brother. I don't know iPhone. Where are you from? Oh, mimi sijui iPhone. Hey, vitu za Dubai si ni bei kali. Dubai shit. Na hiyo kizungu yote. Ndio unaongea ongea hivyo ni kama hata ushailipa rent huku, si ndio? Ndio unaingiza ingiza mikono huku ni kama umelipa. My brother. Sasa hata umekuja na kashati kama huwa, watu wandaiti huko wandaiti wasichana wote watu hawatapumua juu umefika. Eh, na uko na kasimu sijui ka iPhone. Ni kuwakunywa kabisa. Wewe ni makaa mzungu, sikia Mwarabu. Wewe si mzungu lakini sasa kashati umenunua unaona umeweza sana. Ah, eh? Hii ni mambo ya Dubai shit. Sasa unaona maisha yako iko complete. Actually my brother, I am a changed man. Eh. Hii bag, eh? Utapea Njeri, nataka kukimbia hapa kidogo, nataka kupatana na mtu. Oh, hebu hata tuione. Lakini si wale wasichana, si wale wasichana. Sawa. Sawa. Under 18 huku hawatapumua juu umefika. Changed man, changed man. Hii ni kama Dubai ya kunanga vichanuo. Ni nywele tu kinywele hivi hivi. Na tudengu hapo. Ni sawa. Tulikuwa hapo hata sisi. Tulikuwa tumeenda hapa Dadora. Au unalinga hapa na Dubai nini?